Elia, Baba, ujibuye kwa moto. Wewe ni Mungu, Baba. Pigana nao Baba, wanao pigana nami. Huruma wako Baba, wewe kwetu ndi wako wajabu. Ewe Baba, karibisha tena katika kipindi cha neno la Bwana ambalo Mungu ametuandalia wiki hii. Somo letu ni juu ya kujenga madhabahu ya Mungu katika maisha yetu, madhabahu ambayo itanena baraka ama madhabahu ambayo italeta baraka za Mungu katika maisha yetu na katika jamii zetu. Tumesoma tokea mande somo la madhabahu, na tutaendelea wiki hii ama siku ya leo tunapo nitamaliza kwa hili somo wa somo la madhabahu ya Mungu. Na naamini kwamba utabarikiwa na utainuliwa sana. Wakati umefika wa sisi kutamka maneno kwa vinywa vyetu na kujengea Mungu madhabahu. Nataka unisikilize vizuri. Wakati umefika wa sisi kutamka maneno na kujengea Mungu madhabahu. Namba 2. Kuna madhabahu zinazotawala katika inji hii. Inji hii ambazo shetani amezijenga. Nataka kurudia ili uelewe hii. Wakati umefika wa sisi kutamka maneno na kujengea Mungu madhabahu. Sisi kutamka maneno na kumjengea Mungu madhabahu wakati huu, ili tumuone Mungu hata katika taifa letu kama hili la Kenya. Na kama hatutafanya hivyo, basi itakuwa vigumu sana kufaulu na ama kuona ushindi katika maisha yetu. Kuna madhabahu zinazotawala katika inji hii ambazo shetani ndiye amezijenga. Madhabahu ambazo shetani amezijenga kupitia makuhani wake, zimeinuliwa katika miji, katika miji mikubwa kwa midogo. Jambo hili lazima ufahamu hivyo. Na
kwa kupitia haya madhabahu ya kishetani, watu wengi wanateseka na watu wengi wanaumia. Watu wengi wanateseka na wanaumia. Madhabahu za kishetani zimeinuliwa katika jamii nyingi, na zimeinuliwa katika miji, na zimeinuliwa katika maofisi nyingi katika taifa hili. Kwa hivyo wewe usifikiri uko salama usipokuwa na madhabahu ya Mungu katika maisha yako. Maisha yako haiko salama. Kuna watu wanashikwa na magonjwa yasiyoeleweka, ni magonjwa aina gani? Kuna watu wanakufa vifo ambavyo si vya wakati wao, lakini vinatokana na madhabahu zilizojengwa na shetani. Madhabahu zilizoinuliwa za kishetani na wanaomwabudu na wanaomtumikia. Wameinua madhabahu za kishetani kwa maofisi nyingi, miji mingi, na katika taifa hili. Ili uwe salama, mpendwa mtazamaji, wakati umefika wa sisi kumjengea Mungu madhabahu katika nchi hii, katika miji ambayo tunakaa, na katika maisha yetu, ili tuone ushindi wa Mungu katika maisha yetu. Pakutana na watu watu mbalimbali wenye madhabahu mbalimbali katika maisha yao. Watu ambao imani yao si Mungu. Mchana unawaona ni watu, lakini ni watu ambao usiku si watu. Watu wanaotembea na madhabahu ya kishetani katika maisha yao. Kuna uwezekano unagonjeka magonjwa ambayo huelewi chanzo chake ni nini. Unapata mshahara mkubwa, lakini hauna amani katika nyumba yako. Watoto wako wanateseka. Hujawahi jua ni kwa nini. Vitu vingine vinatokana na ofisi. Vitu vingine vinatokana na mahali wewe unafanya kazi, lakini huwezi ukajua. Kama hauna madhabahu ya Mungu, hauko salama. Maisha yako ni uchi. Nani atakutetea? Nani atakutetea? Nani atakupigania? Nani atakaye kupatia ushindi? Wakati umefika wa sisi kumjengea Mungu wa bingu na inji, muumba wa bingu na inji, madhabahu yake kwa dhabihu, na kuhakikisha kwamba maisha yetu iko salama. Fanya hivyo uone kile kitakachofanyika katika maisha yako. Nuhu alipojenga madhabahu ya Mungu na akatoa sadaka zake za ibada kwa Mungu, Mungu alikuja na hakuacha Nuhu kubakia Nuhu. Mungu aliongea kile atakachokifanya. Kuna wakati unafika Mungu anaamua kuongea kwa ajili ya watu wake. Na ataongea hata kila nataka kufanya. Mpendwa, Mungu ataongea kwa ajili ya nyumba yako. Mungu ataongea kwa ajili ya mume wako. Na ataongea kwa ajili ya watoto wako. Ataongea kwa ajili ya maisha yako. Ataongea Mungu. Kile kitasababisha Mungu kuongea ni wakati wewe utavunja madhabahu ya kishetani na umjengee Mungu madhabahu. Mungu ndiye alikuumba. Mungu ndiye alikuumba, na unastahili kuwa na madhabahu ya Mungu katika maisha yako. Unastahili kumjengea Mungu madhabahu yake katika maisha yako. Ndio wewe uwe salama. Kazi yako iwe salama.
na ufanikiwe katika mji huo huko. Utafanikiwa kwa hiyo ofisi yako, utafanikiwa mahali pako pa kazi, utafanikiwa katika kila jambo utakalolitia mkono wako kulifanya. Utafanikiwa kwa sababu ya nguvu ya Mungu kwa maisha yako. Na itakayosababisha mambo hayo yote kutendeka ni wewe kumjengea Mungu madhabahu kwa dhabihu itakayosababisha Mungu kuongea na wewe. Taka kusema Mungu akubariki na kuinue na kuonekanie, na mjengee Mungu madhabahu. Siku zimefika kujua madhabahu zilizopo katika inji yetu na kuziharibu, kuvunja kila makubaliano na maagano yaliyofanyika. Watu wamefanya maagano katika maisha yao, maagano na madhabahu ya kishetani na mashetani. Watu wamefanya maagano mbalimbali katika maofisi, katika makazi. Wengine unakutana na wao katika ofisi huko. Hiyo watu waliofanya maagano na madhabahu ya kishetani wana harufu ya kishetani katika maisha yao. Hawana Mungu. Watu ambao hawana imani ya Mungu. Wengine wana mairisi, wamepewa vitu kutoka kwa madhabahu za kishetani. Wakati umefika lazima tuyatambue na tuvunje hizo madhabahu. Ukiamka usiende kazi, mtoto wa Mungu, bila wewe kuomba na kufunika maisha yako kwa damu ya Yesu. Hautashinda usipo muinulia Mungu madhabahu. Taka kusema Mungu akubariki na Mungu akuonekanie na Mungu akuinue. Jambo lingine ambalo ningependa usome ndio tumalize, Yeremia 1:10. Utasoma hilo katika Biblia na utabarikiwa na utainuliwa sana. Bile Mungu alimwambia Yeremia, nimekuweka wewe kuwa nabii wa mataifa. Nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe. Haribu kila madhabahu ya kishetani kwa nguvu za Mungu. Mjengee Mungu madhabahu itakayoleta baraka na ushindi wa Mungu katika maisha yako. Mungu akubariki na kutenda mema. Nataka niombe na wewe mahali ulipo, unapofanya uamuzi kwa ajili ya maisha yako. Baba, ukambariki huyu mpendwa mtazamaji asubuhi ya leo. Naomba Bwana ukasimame naye. Mungu ukasimame naye, ukamsaidie kufanya uamuzi wa kuwa na madhabahu yako katika maisha yake. Ili Bwana akashinde uovu wote na hila zote na mipango yote ya muovu yule shetani. Katika jina la Yesu. Simama na hiyo nyumba, simama na jamii hiyo. Katika jina la Yesu. Na kemea na kubomboa kila madhabahu yaliyoinuliwa kinyume chake. Inaweza kuwa imeinuliwa na familia yao, iliinuliwa na watu wanaowaonea. Baba, vunja hiyo madhabahu na ukampe ushindi wa maisha yake katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Bwana Mungu wetu umetenda. Unapea hiyo familia ushindi mkubwa, na ni kwa jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Karibu kanisani kwetu Full Gospel Churches of Kenya, hapa Kandui kwa county hii ya Bungoma. Fika pale Sirege. Ukipanda kama yule unaenda Kibabi, pale kwa Ford Kenya, mkono wa kulia utaona kanisa la mabati kwa barabara kwa lami. Imeandikwa Full Gospel Churches of Kenya. Karibu kwa ibada zetu za kila siku. Lunch hour saa 6:30 mpaka saa 7:45. Morning glory saa 11 mpaka saa 12. Ibada za kila Jumapili, karibu sana. Baada ya kwanza saa 1 mpaka saa 2:30. Baada ya pili saa 3 mpaka saa 7. Tunahubiri Yesu. Hatuhusi manguo za upako. Na hatuhusi mafuta ya kuondoa laana. Hatuhusi chumbi na maji. Tunamuuza Yesu peke yake. Huyo ndiye tunajengea madhabahu ili tukamuone katika maisha yetu. Mungu akubariki na kutende mema na kuonekania katika nyumba yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Barikiwa na uinuliwe.
Anania, Yoshua, tumishi wako, akashinda vita. Wewe ni Baba, Mungu wa majeshi, usiyeshindwa milele. Mungu wa majeshi, usiyeshindwa milele. Kati ya miungu hakuna mwingine Bwana, wasaili Mungu kuabudiwa kama sio wewe Baba. Kuabudiwe milele Bwana.